Kulea hao watoto ni kazi ambayo Mungu atailipa kwa wakati wake. Sababu ile kazi ambayo huwa mnafanya saa zingine huwa mnaona ni kama watu hawatambui, lakini kuna ile kazi ambayo sisi huona, mimi nikiwa mwalimu pia naona ile kazi ambayo mnafanya. Kwa hivyo walimu wa Adi Special, niseme ni asanti sana. Kwa sababu nilisema nakuja tushereke pamoja nanyi, na ukweli hilo jambo mkalichukua kwa haraka sana, na pia watoto mkawahimiza waje shule, na pia tukaweza kushiriki pamoja na wao. Mwalimu ni kuambie au watoto ambao huwa unalea na ambao huwa unafunza hapa, au watoto ni watoto muhimu sana. Ndio maana huwa naambia watu ya kwamba disability is not inability. Hao watoto wanaweza kufanya mambo ya ajabu. Na pia watu wetu wa Mindia, mimi tukitoka hapa, munaweza pitia kule muone ama mpitie katika karakana za hao watoto. Kuna kazi ambazo wamefanya kwa mikono yao, kuna vitu ambavyo wameshona wao wenyewe, na ni vitu ambavyo watu wengi ama vitu muhimu ambavyo wale watu wakubwa wakubwa katika serikali utamani. Kwa hivyo katika mambo mengi yale ambayo hufanyika katika nchi ama kwa kazi zetu za kila siku, ni kazi nyingi ambazo hatuuzishi hawa watoto ama wale watu ambao tunaona ni watu walemavu. Na ndio maana nataka kuhimiza ya kwamba wale watu ambao tunaona ni watu ambao ni walemavu, pia hawa wako na uwezo wa kufanya jambo fulani. Na kwa hivyo ni watu ambao pia tunafaa kuwatilia maanani katika jamii yetu, na pia wakati ambapo tuko na mambo mengine ya kufanya tunawapa hiyo nafasi ili waweze kufanya. Sana sana kule nyumbani ukiona kuna mtoto ambaye hajiwezi, tunafaa tumzaidie aweze kufika shule kama hii ya Adi Special, aweze kupata mafunzo, na maishani mwake ataweza kusaidia pia kwa njia moja ama ile nyingine. Thank you very much. Asanti sana kwa kutupa nafasi hii tuweze kuja hapa na kusherekea pamoja na watoto wako. Na mimi nimeshukuru sana. Mimi nimeshukuru sana. Kwa leo nataka ni yaachie hapo, na lakini niambie bwana chief wetu hapa muhakikishe ya kwamba hawa watoto wote wamerundi shule, sababu sio vyema watoto wakae nyumbani wakati huu wengine wamerundi shule. Kwa vyovyote vile, hata kama ni nini ambayo itatumika, mtumie hawa watoto waweze kurundi shule. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ya huya angetukari ya tuweye itakurura admin bloke, na tuweye kuretangu. Turetete tangi rirora and teacher how are the primary ombre kwethe akiwa ombre kwethe akirequest office
ikienda at least kwetha kwena ruwero kwana ndene skuru au na irora mante ya kuendelea. So wana Kimathi kapa wana Karia wete kiasteri ngeye kumewe TOD ikienda kwetha kukiendelea anto wange Munturo kare anyamwira mkwira waneko hitu au ije tu ite na anafara uraba special kumani au tunenda hivyo wanaenda sidio wede kato wakumani watumishi wako mwe tuwade yote wa umbayo ikiwa umependezwa Wacha tuone kama wanaweza sidio Kufanya hivi Unachukua Unaweka Unachukua Alafu unaweka Wacha tuone kama wanaweza sidio inafaa asherekee birthday yake na sisi na ametubariki na vitu vya muhimu sana achali ni kama anajua mahitaji yetu yote kwa hivyo tunakushukuru mheshimiwa na bwana akubariki sana kwa niaba ya walimu na watoto na wafanyikazi wote tutatumia hivyo vitu na tutakuombea uendelee vyema asante sana Atuhue! Atuhue! Amen!
na deke.